Marietta Samuel Kimambo, owner of Kim's Tailory in Moshi Town. I started my business at Majengo, where I had a small office. Then I got a big office in town, so I had to shift here in town to expand my business, where I work till now. Matema to me is working together. If you start a business by a group of people, it's different. It improves you, it makes you become good in your business. Also, it will help you get more experience. You'll get to know many things, a lot of ideas, different ideas, because you share from one another. If you combine them together, it will help you make good something. Naitwa Nora Yasenti Ngoi, ninaishi Moshi maeneo ya Kiborloni, nina miaka 20. Kwa sasa najifunza kushona makoti, tanzia tarehe 18 mwezi wa 4 2019. Matema imenifundisha kujua kushona makoti ya kitenge, pia imenisaidia kuhusu nauli kunifundisha. Nawashukuru sana. Napenda kuwa fundi cherehani kwa sababu nimeipenda hiyo kazi, na nikifundishwa naelewa jinsi ya kufanya. Nitamani kwenye katika kujifunza kwangu huko mbele niwe fundi bora mzuri wa kushona nguo, kwa sababu ni kazi ambayo nimeona nitaielewa kwa urahisi. My goals is to get to learn more, getting more experience through my business, meeting different people in the country, in the world, growing bigger in business, be known everywhere. And I'm sure through Matema, it will help me meet different designers, people. It is good to buy from Tanzania because you are supporting our country. As you know, our country is still growing. It will help us employ more workers, so that one day we come bigger in our businesses. Yeah. Nafikiri njia nyingine kutengeneza tofauti na majaketi ni kutengeneza magauni, mashati, gloves. Nafikiri Ujerumani hamna vitenge, wakaamua waje kununua vitenge Tanzania ili washonee huku waende kauze Ujerumani. The advantages I got by working with Matema, first, I got more work, I got many friends, we get to learn more and making the thing becoming perfect quality. Yeah, and which helps us now getting more customers.